Asante. Kwa majina naitwa Madison, ni developer na pia ni designer. Ninakuletea mfululizo wa tutorial ambazo zinahusu wordpress. Tutajifunza namna ya kutengeneza website kwa kutumia wordpress kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tutakapomaliza somo letu hili utakuwa umeshajua namna ya kutengeneza website kwa kutumia wordpress. Wordpress kwanza ni CMS, ni content management system ambayo inakusaidia kutengeneza website. Hauhitaji kujua namna ya kukodi, hauhitaji na kujua PHP, kujua MySQL au SQL, namna ya kutengeneza database, lakini utajifunza tu njia rahisi. Lakini vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa kujua ni HTML kidogo, CSS kidogo. Lakini tunavyoanza nitarekodi tutorial ambayo itatoa short course kuhusiana na masuala ya HTML na pamoja na CSS. Kwa hiyo kama unavyoona, hii ndio logo yetu ya WordPress, ndio iko hivyo. Kwa hiyo tutadili sana na practical, theory hapana, tutadili sana na practical. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani tuna install WordPress, jinsi gani tunaitumia WordPress katika kutengeneza website, jinsi gani tunatumia plugins, themes, jinsi gani tuna customize, jinsi gani tunatengeneza layout ya aina yoyote ile ambayo utataka kutengeneza. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza cha kufanya ni lazima uwe na kompyuta kama unavyoona, ni lazima uwe na internet kama unavyoona. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nitaenda kuelekeza, ambacho ni cha muhimu sana, ni lazima tufahamu namna ya kuinstall WordPress. WordPress ni content management system ambayo imetengenezwa na madeveloper mbalimbali. Kwa wamecontribute kodi zao kwenye umoja wao ambao wanaita wao wordpress.org. Kwa hapo ni sehemu ambayo madeveloper mbalimbali wamemeet, wameweza kucontribute kodi zao za PHP pamoja na HTML, CSS kuweza come up na hii content management system ambayo ina power website nyingi sana duniani, website kubwa ambazo unazijua. Tutapata wasaa kuzipitia website kubwa na website maarufu duniani ambazo zimetengenezwa na WordPress. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tutaenda kujifunza leo ni namna ya kuinstall WordPress kwenye kompyuta, na pia tutaenda kujifunza namna ya kuinstall WordPress kwenye live host kama cPanel. Kwa hiyo hapa nitaenda kuelekeza namna ya kuinstall WordPress kwenye kompyuta. Sasa ili uweze kuinstall WordPress kwenye kompyuta unahitaji uwe na vitu vifuatavyo. Ni lazima uwe umeinstall XAMPP kwenye kompyuta yako. Na XAMPP hiyo unaipata wapi? Unaenda kwenye browser yako, una type XAMPP kama unavyoona, XAMPP download, unaikuta hapa. Bonyeza XAMPP, hapo zitakuja version nyingi. Kuna XAMPP for Windows. Sasa hizi hapa zinazokuja mbele ni version za PHP. Kwa hiyo kuna PHP version nyingi, lakini kwa hii tutorial yetu at least uwe na PHP version ya 7. Kwa sisi hapa tutaanza kuchukua hii XAMPP 7.4.2 ambayo ina PHP version ya 7.4.2. Kwa hiyo uta click download, itakuja uta download. Kwa hiyo kwa mimi sita download hapa kwa sababu tayari nimesha download. Kwa hiyo nitaelekeza namna ya kuinstall. Kwa hiyo kisha download itakuja faili kama hili hapa, utaikuta XAMPP iko hapa. Kwa mimi nilidownload XAMPP ya PHP version ya 7.1.29. Kwa hiyo una double click, una install. Yes. Na inachukua muda, inategemea na kasi ya kompyuta yako. Na italeta hiyo warning kwamba important because an activated user account control UAC on your system
come function of xampp bla bla bla, hapo na click yes. Welcome, next. Hizi zote zimekuwa ticked, next. Hapo nachagua sehemu ambako nataka kuinstall. Nataka kuinstall kwenye local disk C. Yes. Una minimize. Endelea next. Hapa ina install, ina unpack file, inategemea na kasi ya kompyuta yako. Kama inaweza kachukua muda mrefu kuliko kawaida. Subiri hapa, nita pause video afu nitaendelea kisha kamilika. Baada hapo inauliza do you want to start the control panel now? Una finish. Hapa itauliza unataka uchague language gani? Utachagua English. Baada hapo itakuja panel kama hii, kama unavyoiona, ambayo imeandikwa hapa juu xampp control panel version ya 3.2.3, ambayo hapo inaonyesha kuna Apache, kuna MySQL, kuna FileZilla, kuna Mercury, Tomcast. Nitaeleza baadhi ya vitu namna ya kuzitumia. Kwa hiyo baada ya kuinstall xampp, nenda kuangalia namna ya kuinstall WordPress, ambao unaingia kwenye browser yako, unaandika wordpress.org na una scroll down, unaweza kuja kwenye get WordPress, una scroll down, download WordPress, add is duplicated, the existing file show download complete error, otherwise resume it. Kuna add directory kwenye compressed, kwa sababu mimi nilisha download, naweza tukaendelea. Baada ya kudownload, nikija kwenye download compressed WordPress, nakutana nayo hii. Ngoja ni copy tuweze kuiona wote. Hapa hii ni extract, ni hapa. Ukifungua ndani utakutana na WordPress. Ukifungua tena, haya ndo mafaili ya website yetu. Kwa kila faili hapa lina kazi yake: index.php, license, readme, wp activate. Kila faili hapa lina kazi yake. Folder aw contact, ukifungua ndani kuna sehemu ya plugins, kuna sehemu ya theme, kuna hii faili ya index.php, wp admin the same, kuna files pamoja na folder, zote zina kazi zake. Wp includes, nazo kuna file pamoja na folder. Kwa hiyo hapa tutakuwa tayari tumesha download CMS yetu ambayo ni WordPress, na tayari tumesha install xampp yetu. Sasa hatua inayofuata ni hatua gani? Hatua inayofuata ni tunaenda kuinstall WordPress katika server yetu ambayo tunatumia local server ambayo ni xampp. Hii haihitaji MB wala haihitaji internet kuitumia. Kwa hiyo hatua ya kwanza, unafungua file la WordPress. Ukishafungua file la WordPress, ukifungua ndani, haya ndio mafaili ya website. Kwa tunayakopi haya mafaili, tunaenda kuyaweka kwenye server yetu. Kwa hiyo na copy ili file la WordPress, naenda kuliweka kwenye local disk C xampp htdocs. Sasa nafanyaje? Haya mafaili yaliokuwa ndani yote nayafuta, na delete, afu nakuja na paste ili faili langu folder ambalo nimelitoa kule kwenye WordPress. Nikisha paste tayari, hatua inayofuata tunaenda kuinstall, tunaenda kuwasha server yetu na tunainstall database. Kwa tunafungua xampp,
tunawasha Apache ambayo ndo server yetu. Kinachofuata, hii Apache inatumia port namba 80 ambayo ni default port. Tunaenda kuwasha MySQL ambayo ni kwa ajili ya database. Tukishawasha MySQL ambayo inatumia port ya 3306. Unaenda sehemu ambayo imeandikwa admin. Una click admin. Itafungua kitu ambacho kinaitwa PHP my admin. Sasa PHP my admin ina kazi gani? PHP my admin kazi yake ni kutengeneza database. Kwa hiyo tunatengenezaje database? WordPress kama WordPress, ili uweze kutengeneza website, zile layout designs zinakuwa stored kwenye database. Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye new database name, naweza nikaita test site. Kwenye hapa naweza nikachagua UTF-8 nika create. Kwa hapa nakuwa tayari nishatengeneza database inaitwa test site. Sasa by default database yetu itakuwa na user root na haitakuwa na password. Kwa hivi ni vitu vya kuvinote. Haitakuwa na password, ili atakuwa na user ambaye anaitwa root. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja kwenye xampp yangu kama unavyoiona. Kwenye sehemu ya Apache click admin. Nikiclick admin itakuja index of. Ili ni folder ambalo nimeliweka kwenye local disk, kwenye htdocs, local disk C xampp htdocs. Hili hapa kama unavyoona ndilo ambalo linakuja kusoma hapa. Kwa nitaliclick hili. Nikishali-click kitakuja kitu kama hichi. Itakuja logo ya WordPress United States. Kwa hapa nitachagua language. Language natumia Kiingereza cha Marekani na continue. Yatakuja maelezo. Natakiwa niwe na nini? Natakiwa niwe na database name, database username, database password, database host na table prefix. Database name ndio hii ambayo tumeiset hapa kwenye PHP my admin ambayo ni test site. Database username ndio nimekwambia root. Password haina password. Database host ni localhost. Prefix nitakuelezea hii maana yake. Naendelea. Itakuja database name, tutaweka test site. Test site. Username ni root. Password haina password. Database host na acha as default. Table prefix ni maneno au herufi inayoanza katika kila jina la table yako. Sasa kwa uzoefu tunaepuka sana kuacha hii by default WP, kwa sababu table prefix zote za WordPress huwa zinaanza na WP. Kwa hiyo unaweza ukaedit ili kuzuia hackers. Unaweza kuweka test afu kidash kwa mbele. Submit. Alright. You made it through this part of installation. WordPress can now communicate with your database. If you are ready, time now to. Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umeshamaliza kuinstall. Kwa hiyo na run installation. Welcome. Information needed. Title, site title, kwamba website yako unataka iitwaje. Kwa unaweza nikaweka test site, japo unaweza kubadilisha baadaye. Username, dev made, password,
1234. Confirm to use weak password, your email, zinikaika devmedi@gmail.com, search engine visibility. Sasa kama site yako unaidevelop ukiwa kwenye live hosting, si panel, sio localhost, unatiki ili kuzuia site yako isije kaonekana kwenye Google kipindi unaidesign, kwamba hiyo itakuwa ina low zile kitu ambacho kinaitwa CO, kina low. Kwa hiyo unaacha kama ilivyo, kwa sababu tuna develop tunatumia localhost, una install. Yeah. Kwa hapo site yetu ina install. Yeah. Yes. Kwa hapo naweza nika save password kwa sababu ni kwenye kompyuta yangu. Nika login. devmedi password 1234, remember me, login. Hapo utakuwa umeweza kuinstall WordPress kwenye kompyuta yako. Sasa imeniletea kwamba natakiwa ni update kwa sababu nimetumia WordPress ambayo sio latest. Kwa naweza nika update. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nataka nikuonyeshe ni namna ya kuinstall WordPress kwenye mashine yako. Kwa hapa tukiangalia test site, visit site. Yes, hello world. Test site, sample page, search. Kwa taarifa install WordPress yako, kwa unaweza kaendelea na development. Kwa hiyo hivi ndo namna ya kuinstall WordPress kwenye localhost. Kitu cha kwanza una install xampp kama unavyoiona. Unakuja una download WordPress kutoka kwenye wordpress.org. Unachukua file la WordPress, unaliweka kwenye server, unatengeneza database, una install. Kwa hiyo mpaka hapa ndo mwisho wa tutorial yetu, namna ya kuinstall WordPress kwenye localhost. Bye bye.